jinsi ya kuepuka makosa wakati wa kuanzisha duka la vinywaji ni muendelezo wa video zinazotengenezwa na Tan Business Channel. Sasa hivi kuna wajasiriamali wengi wanafanya biashara ya duka la vinywaji. Kuna wale ambao wamefanikiwa katika duka la vinywaji, lakini pia kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya duka la vinywaji ni ipi? Siri ya mafanikio ya duka la vinywaji ni pale mjasiriamali anapotekeleza taratibu zinazokubalika za kuanzisha na kuendeleza hiyo biashara. Kukosekana mafanikio ya duka la vinywaji hutokea wakati mjasiriamali anapofanya makosa mbalimbali yanayosababisha kuanguka kwa duka la vinywaji. Video hii inaeleza makosa 10 ambayo mjasiriamali anapaswa kuepuka wakati anaanzisha duka la vinywaji. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili upate video zetu zinazotolewa na YouTube channel kila siku. Makosa 10 ya kuepuka wakati wa kuanzisha duka la vinywaji. Kama unataka kuanzisha duka la vinywaji lenye mafanikio, basi ni muhimu kuepuka kufanya makosa 10 yafuatayo. 1. Kosa la kutokuwa na lengo na plani ya kuendesha biashara. Mbinu moja ambayo wajasiriamali waliofanikiwa kibiashara huitumia kupata faida ni kutengeneza plani ya biashara. Hizi plani huwa ni kama dira inayomuongoza mjasiriamali katika safari yake ya kupata faida kibiashara. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya wajasiriamali huendesha biashara za duka la vinywaji bila kutumia plani. Utaratibu huu wa kuendesha biashara bila plani huwa hauna matokeo mazuri mara nyingi. Plani husaidia kufanya makadirio ya mtaji wa biashara, fedha utakayopata kutokana na mauzo ya biashara au huduma, kiasi cha matumizi ya biashara na upatikanaji wa faida ya biashara. Kama hufahamu jinsi ya kutengeneza plani ya biashara, unaweza kuangalia video yangu inayoeleza jinsi ya kutengeneza plani kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 2, kosa la kutochagua aina ya wateja utakaowahudumia. Ni vizuri kuchagua kundi la wateja ambao utawahudumia. Ni vizuri kufahamu matakwa ya kundi ulilochagua kuhusiana na bidhaa ya vinywaji. Jukumu lako kama mjasiriamali ni kuwaridhisha wateja kwa kukidhi matakwa yao ya bidhaa za vinywaji na huduma kwa ujumla. Namba 3 ni kosa la kutofahamu mahali walipo wateja wengi. Kupata wateja wengi, inashauriwa kuanzisha duka la vinywaji karibu na maeneo ya masoko, kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na viwanda, karibu na ofisi za serikali na kadhalika. Hizi ni sehemu zenye mkusanyiko mkubwa wa watu. Namba 4, kosa la kutochagua eneo zuri la kufanya biashara ya vinywaji. Kama unataka duka la vinywaji liwe endelevu, ni muhimu uchague sehemu nzuri ya kufanya biashara. Sehemu nzuri ni ile ambayo haina ushindani wa biashara. Kama sehemu ina maduka mengi ya vinywaji, basi ni dhahiri kutakuwa na hali ya kugombea wateja ambayo sio nzuri kibiashara. Namba 5, kosa la kutokuwa na mfumo wa kuendesha biashara ya duka la vinywaji. Usianzishe duka la vinywaji bila kuweka mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Ni muhimu kuwa na mfumo ambao utasaidia kupatikana kwa ufanisi na udhibiti wa mapato na matumizi. Namba 6, ni kosa la kutofanya uchaguzi mzuri wa wafanyakazi. Usifanye kosa la kuajiri wafanyakazi ambao sio waaminifu kwenye masuala ya pesa. Vile vile usiajiri wafanyakazi ambao wana lugha isiyokuwa nzuri kwa wateja.
Kwa ujumla, unatakiwa uwe na wafanyakazi watakaotoa huduma nzuri na hivyo kuwa kivutio kwa wateja. Namba 7, kosa la kutokuwa na business plan inayotumika kama mwongozo wakati wa kuanzisha duka la vinywaji. Usianzishe duka la vinywaji bila kutengeneza business plan. Business plan ni mwongozo utakaokusaidia wakati wa kuanzisha biashara ya duka la vinywaji. Namba 8 ni kosa la kutokuwa na mtaji wa kutosha wa biashara ya duka la vinywaji. Usianzishe duka la vinywaji bila kuwa na mtaji wa kutosha kwa ajili ya biashara. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako na angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 9, kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Epuka kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za duka lako la vinywaji. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ya duka la vinywaji ili uweze kufahamu kama unapata faida au hasara. Namba 10 ni kosa la kutokuwa na taratibu ya kutengeneza taarifa za biashara kwa wiki, mwezi na hata mwaka. Epuka kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza taarifa mbalimbali za biashara za wiki, mwezi na hata mwaka. Taarifa za biashara husaidia kuelewa mwelekeo wa biashara yako kwa wiki, mwezi na hata mwaka. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa 10 wakati wa kuanzisha biashara ya duka la vinywaji. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.